Matokeo ni kama ifuatavyo. Jaji namba 1 Modest Rashid katoa pointi 60 kwa red corner, pointi 54 kwa blue corner. Jaji namba 2 Mwinyi Mira katoa pointi 60 kwa red corner, pointi 54 kwa blue corner. Jaji namba 3 Ramadhani Jifasto katoa pointi 60 kwa red corner, pointi 54 kwa blue corner. Mshindi kwa majaji wote watatu ni red corner Kassim Chande. Wakati huo tunaomba bondia mwisho Adama atakuwa red corner, Saidi Ramadhani atakuwa blue corner. Referee in charge ni Ramadhani Jifasto. Jaji namba 1 Mwinyi Mira, jaji namba 2 Saidi Chaku, jaji namba 3 Modest Rashid.